Wananchi wa kata ya Makuyuni wilayani Monduli wametakiwa kuacha ushabiki katika migogoro ya ardhi, jambo linalosababisha kuongezeka kwa migogoro ya ardhi katika kata hiyo. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Monduli, Mheshimiwa Joshua Nasari, akizungumza na wananchi wa kata hiyo katika mkutano wa hadhara uliolenga kusikiliza na kutatua kero za wananchi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya katika mkutano huo ambao ameambatana na wataalamu wa halmashauri amekemea ushabiki wa migogoro ya ardhi baada ya mkutano huo kutawaliwa na kero za ardhi, ikiwemo mgogoro wa muda mrefu kati ya viongozi wa kijiji na wananchi katika eneo lililotengwa kwa ajili ya vijana na mabalozi tangu mwaka 2010. Aliyopita hapa si sama DC, aliyopita hapa ni wengi, uongo. Kimanta ya DC hapa, Balela ya DC hapa, Mwisumba ya DC hapa, Mwenda ya DC hapa, tuna wiki tatu, si ndivyo? Na mimi nimekuja hapa, nimekuwa DC na mimi nitaondoka. Lakini ninyi na Makuyuni mtafanyaje? Hii mambo ya kuingiziana mnaingiziana choko choko. Mimi nawashauri kindugu. This is another friendly piece of advice. Kipande kidogo cha ushauri cha kirafiki kabisa. Lakini siasa chini. Mtaendelea kusipigiana mark type hapo, wenzenu huko wanapiga hatua. Mnataka mkae kwenye vii mjadili hapa. Kwa sababu bana kipindi hiki cha Mama Samia tunaona miradi inashuka sana jijini huko. Tunafanyaje na sisi tupate kamradi hapa kabla maza hajaondoka madarakani? Kwa nini mnakuja kwenye mikutano badala ya kujadili hivyo? Nitakupiga rungu, nitakupiga rungu. Nitakufanya mikutano inavutika vuvu. Sasa badala ya kujadili mambo yao kwenye mikutano, mnajadili vurugu tu. Mnavurugana tu. Why? Why? Wenzenu hapa Los Mingoro tumeenda hapo. Wanapiga kazi, wamejitolea pale, vijiji vimekuja, wamechanga na fedha milioni 55 sio hilo misimingoro sio inaanza sio wapi. Wanaunga mkono ile kazi ya mama milioni 584 hapo. Tumeona wanavyoenda kwa nguvu juzi, na mimi nimewaletea jeshi na akiba hapo kutoka Monduli, tumewajaza pale, wamekuja kufanya kazi ya kuokota mawe, kujaza, kufanya nini. Kesho yake wamerudi, tumeenda kumwaga jamvi. Tunafanyaje? Tunasema kwa tushikane na hao wananchi, tuokoe hii hela ili ujenzi ukamilike, tupate na hela nyingine ibaki, ikiwezekana tujenge na chocho walimu, tujenge na nini, tujenge na jiko ambalo alikuwepo. Hayo ndo maendeleo. Ninyi Makuyuni mko mnapokana rungu hapo. Majungu tu, ampendi maendeleo yenu wenyewe. Naona mwenzako amepiga hatua, inaanza kuwa unachukia. Hii ni zoni ya utalii. Kila mama anahangaika huko na maroho tu. Tumetumia fedha, tunaifuta utalii, tunataka tuuze kila product. Tunataka tuuze mpaka lohoro. Kama zao la asili. Si ndivyo? Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Nasari amewataka wananchi hao kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ili kufanikisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ni kuhakikisha tunamsaidia Mama Samia kusukuma gurudumu la maendeleo mbele, sio kuchochea migogoro. Na kwenye migogoro hakuna maendeleo? Hakuna maendeleo. I'm being honest. Kabisa. Hatutaki machokochoko sio kwa na maana. Tunataka jamii iliyostarabika. Kuna tatizo, njoo ufuate procedure, litasikilizwa, litafanywa kazi. Ukiona hii ngazi imeshindwa kufanya vizuri, ndio utaenda na ngazi nyingine ya juu. Ukiona leo imeshindwa, utaenda na ngazi nyingine ya. Haiwezekani kote huko ufike kote usitendewe haki. Si ndivyo jamani? Ndio. Naeleweka? Makuyuni tuko pamoja. Makuyuni tuko pamoja. Vijana wenzangu tumeelewana. Vijana wenzangu tumeelewana. Kina mama mmenipata, kina mama? Wazee mmenipata? Kwa upande wake, diwani wa kata ya Makuyuni Mheshimiwa Elias Oldupoi ameeleza miradi ya utekelezaji inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita, ikiwemo ujenzi wa madarasa sita katika shule ya sekondari Loasa, umeme pamoja na barabara. Kata ya Makuyuni ina changamoto za kimaendeleo, lakini ukiachana na changamoto, iko miradi ambayo imeletwa na serikali ya Mama Samia Suluhu ambayo tusiposema tutakuwa hatuna fadhila. Kwanza, jambo la kwanza, ule upungufu wa madarasa shule ya sekondari Loasa hakuna tena. Mheshimiwa Rais ametujengea madarasa sita Loasa sekondari. Lakini vile vile tumepata umeme. Kijiji cha Mbuyuni kimepata umeme, vitongoji vyote ilikuwa hakina umeme kabisa. Kijiji cha Naiti pia kimepata umeme. Ni kazi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, lazima tusemee. Lakini vile vile tumepata ahadi ya kujengewa barabara ya lami hapa Makuyuni mjini, na wamesema watatuwekea na taa zake. Barabara inakuwa na taa.
lakini vile vile tumepata barabara ambayo imejengwa ya kilomita 3 kwenda kitongoji cha Makuyuni juu. Nao wananchi wa kata hiyo ya Makuyuni kwa pamoja wanaeleza mapokeo yao baada ya mkutano wa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Majina yangu mimi naitwa Mr. Stage, ni mkazi wa kijiji cha Makuyuni. Kwa kweli kwa siku ya leo, kutokana na jinsi ambavyo mkuu wa wilaya ya Monduli ameshirikia huu mgogoro wa muda mrefu uliokuwa unakitesa kijiji cha Makuyuni, wananchi wote wamefurahi sana. Kama tulivyokuwa kwenye mkutano wote tumeona 99.9% ya wananchi wote wamepiga makofi kwa mheshimiwa Nasari. Tuna imani na mkuu wa wilaya, na kwa kweli mimi naona kwa jinsi ambavyo kwa binafsi mimi ninavyoonelea mgogoro sasa umefika mwisho. Kwa majina naitwa Juma Athmani Aidan, ni mkazi wa kijiji cha Makuyuni. Kwa kweli mgogoro huu wa ardhi umetupelekea kwa muda mrefu sasa. Awali ya yote, awamu ya kwanza tulikuwa tuna eneo ambalo ni eneo la kijiji, eneo tengefu. Tumekubaliana mbele ya mkutano mkuu wa kijiji kwamba eneo hilo wapewe baadhi ya mabalozi na litakalobaki wapewe vijana ambaye ni walengwa wa maeneo yale. Hivyo tunategemea basi kuanzia Jumatatu mchakato utaendelea na wananchi wale watapewa maeneo, vijana watapewa maeneo yao na mabalozi watapewa maeneo yao. Kwa kweli tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya, anafanya kazi sana. Samia ametuchagulia mtu sahihi kwa wilaya yetu ya Monduli, ametusaidia sana katika mgogoro huu. Na leo ameondoka, ametuacha salama, hatuna mgogoro kabisa na maeneo haya. Sasa tunashukuru anakwenda kupata vijana, wanaenda kupata vijana na mabalozi wale ambao walikuwa wameteuliwa na mkutano mkuu wa kijiji.